my beautiful people, welcome and welcome back to my channel. It's your girl Sakina Dolcas. I am back again with a very interesting video. Leo nimewaletea recipe ya rojo la biriani. Karibuni. Kwenye ingredients zetu tuko na pilipili hoho, vitunguu nilivyovikata into round shape, tuko na tomatoes, viazi, carrots nilizozigrate, dania nilizozibondabonda, tuko na kitunguu saumu na tangawizi nilizozibondabonda pamoja, chumvi kiasi, tuko na spices nilizozibondabonda, pia tuko na tomato paste. Mwisho kabisa tuko na mafuta ya kupikia. Tutaanza kwa kumarinate kuku wetu. Kisha osha kuku wako, utamkatakata into pieces. Kisha tutaweka ingredients ifuatazo: dania, chumvi kiasi, spices kiasi, tangawizi na kitunguu saumu, tomato paste kiasi. Mwisho kabisa tutaweka mala. Kisha tutakoroga vizuri mpaka ingredients zote ziingie kwenye kuku wetu kama unavyoona hapo kwa video. Mchanganyiko wetu uko tayari kama unavyoonekana hapo kwa video. Kisha utafunika na utaweka pembeni kwa muda wa takriban masaa mawili. Kwenye bakuli lako utaweka viazi ulivyovikata, kisha utaweka rangi ya kupikia golden yellow. Kisha utakoroga vizuri mpaka viazi vyako vipate rangi kama unavyoona hapo kwa video. Utaweka karai yako kwenye moto, kisha utaweka mafuta. Yakishapata moto, utaanza kwa kukaanga vitunguu. Utakaanga vitunguu vyako mpaka viturn golden brown. Vitunguu vikisha turn golden brown, utaviweka pembeni. Kisha kwenye mafuta yale yale uliopikia nao kitunguu, utaweka viazi vyetu tulivyovipaka rangi hapo mwanzoni. Utavikaanga viive halfway. Baada ya takriban dakika 2 utabadilisha viazi vyako upande mwingine na viazi vyetu viko tayari. Kwenye sufuria yetu utaweka mafuta kupikia. Kisha ikishapata moto, tutaweka kitunguu saumu na tangawizi tuliobondabonda pamoja. Takaranga kwa takriban nusu dakika. Kisha tutaweka spices zetu. Tutaendelea na process hiyo hiyo ya kukaanga. Endelea na process kama unavyoona hapo kwa video. Kisha tutaweka tomato, tutaendelea kupika na pia tutaweka tomato paste. Tutaendelea kukaranga na mchanganyiko wetu ni kama mnavyoona hapo kwa video. Weka chumvi kiasi, kisha uweke pilipili hoho na uendelee kukoroga na moto mdogo mdogo. Kisha tutaweka carrots na dania. Kisha tutaweka ule mchanganyiko wetu wa marination tuliofanya pale mwanzoni na utakoroga polepole kama unavyoona hapo kwa video. Finally mchanganyiko wetu ni kama unavyoona unaendelea kuiva. Kisha tutaweka viazi vyetu pamoja na vitunguu tulivyovikaanga hapo mwanzoni na tutaendelea kukoroga kwenye moto mdogo mdogo. Tafadhali hakikisha moto wako ni mdogo mdogo ili utawezesha rojo letu lisiungue. Unaweza saidia channel yangu kugrow kwa kubonyeza alama ya subscription na ushare video zangu kwa wenzako. Mwisho kabisa tutaweka mala na tutakoroga. Rojo letu liko tayari kama linavyoonekana hapo kwa video. Bye bye, see you on the next one.